jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa ajabu, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana hata visivyoonekana. Ni wakati mwingine na majira mengine, mfalme wa falme, ambayo umewaachilia sasa watoto wako hawa kwa ajili ya kupokea kile ambacho mfalme wa ajabu umewaandalia kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakwenda kinyume na yule roho ambayo Mungu inatamani kuondoa kilicho cha kwako ndani ya mioyo ya watoto wako hawa. Ninakwenda kung'ang'ana na damu yako Yesu Kristo, damu inayosimama na kunena mema kinyume cha mabaya yote. Ikasimame katikati ya watoto wako hawa, ikasimame katikati ya ibada hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za kishirikina na kichawi, roho za kiganga, ninazizimisha kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia uwepo wako na nguvu yako Yesu, ikatawale katikati ya huduma na ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwalika na kumleta kila mmoja mbele ya madhabahu yako. Hebu tazama mama huyu, hebu tazama baba huyu, hebu tazama kijana na binti huyu. Kila mmoja, mfalme wa falme, ana swali gumu lilioko ndani ya moyo wake, lakini majibu yako kwako peke yako. Hebu Yehova Mungu ajabu, ukasimame katikati ya kila mmoja, ukasimame katikati ya hitaji ya kila mmoja, ili mfalme wa falme vile alivyoingia asitoke alivyoingia, akatoka akiwa amejaa nguvu yako, akatoka akiwa amejaa mamlaka yako, akatoka akiwa amejaa uweza wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemuita kwa wakati huu na majira haya. Yehova, ninamwalika na kuweka mbele ya madhabahu yako, ukamtumia kama chombo kiteule kwa ajili ya kuleta kila ambacho Mungu umetamani kipite kwenye kinywa chake kwa ajili ya watoto wako hawa, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ukamfundishe na kumwelekeza ili kila ambacho Mungu umetamani kwa asubuhi ya leo kikapite sawasawa na makusudio yako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliye sema tena, muda mwingi nilipotea, sikufahamu wala wa Kalvari, sema rehema, sama na donili. Ndipo aliponifungua Bwana kwa Kalvari. Sema tena rehema, msamaha wa dhambi nilipewa. Ndipo aliponifungua kwa Kalvari, Kalvari. Sema tena rehema, msamaha wa dhambi niliopata, nalo ndiye mfalme wa wafalme, mshindi wa washindi, aliyekomboa maisha yako pale Golgotha kwa ajili ya wewe na mimi kuwa huru, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Naomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kualika ninyi nyote kwenye ibada hii ya Morning Glory, siku ambayo haifanani na siku zingine na haitajirudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapokuwepo kwenye ibada, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe kwa viwango vingine, kwa sababu sitaipokea tena wala sitaipata tena siku kama ya leo. Amen. Basi niendelee kuwapa salamu kutoka kwa mchungaji kiongozi. Amesafiri Jumamosi na ibada ameifanya jana kama vile ambavyo alitushirikisha, na leo atakuwa anajiandaa kwa ajili ya huduma pale seminari ya Agape. Naomba tuzidi kumwombea. Kesho kutwa au kesho anaweza kaanza safari ya kurudi. Maombi yenu ni muhimu sana kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Amen. Basi naomba nimwalike mwalimu Injinia Goodluck Mushi kwa ajili ya kutuletea ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi ya ushindi. Piga makofi kwa Yesu. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa kwanza, mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 20. Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 5 mpaka mstari wa 20. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Lakini Hana humpa sehemu ya mara 2, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya vivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Elikana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, e Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kumkumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikilia kichwani mwake. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akadhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, nami sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalia haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia. Naomba tusome wote huu mstari wa mwisho, mstari wa 20, 1, 2, 3. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Naomba tuombe. Mfalme wa amani, tunakutukuza na kukuinua na kukuabudu wewe peke yako. Asubuhi njema ya ajabu umetupatia, tumeendelea kukuabudu mahali hapa, lakini sai unaenda kusema nasi pia kupitia neno lako. Nasi tunakuamini Bwana katika neno hili, ya kwamba utatufundisha na kutuwezesha kuelewa yale ambao umekusudia. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako ya kwanza. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Naomba tumpigie Yesu makofi mengi mengi kwa ajili ya nafasi aliyotupa asubuhi ya leo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunawakaribisha nyinyi nyote ambao mko mahali hapa na wale ambao mnatusikiliza kwa njia ya redio, lakini na wale ambao mnatutazama live YouTube. Tunawakaribisha sana mahali hapa kwa ajili ya kusikia neno la Bwana katika Morning Glory hii KKKT Kijitonyama. Mungu ametupa neema hii ya kuweza kuwa mahali hapa. Wangapi tunaamini kwamba ni neema ya Mungu tu kwa asubuhi ya leo? Msalimie jirani yako wa kulia na kushoto, mkaribishe tena katika ibada ya asubuhi hii. Niseme mambo mawili kabla hatujaenda kuanza. Niseme jambo hili la kwanza. La kwanza kabisa ninalopenda kusema, usizoee madhabahu ya Mungu. Usizoee madhabahu ya Mungu. Kila siku Mungu wetu ni mpya. Kila siku madhabahu ya Mungu ina moto mpya. Kila siku lazima ujue hata wewe binafsi wewe ni mpya kila siku, haufanani na jana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunaposimama mahali hapa, tuna imani ya kwamba hata kama tumewahi kuhubiri kwenye madhabahu hii, tuna imani kabisa hatujawahi kuhubiri kama leo. Haujawahi kufika leo. Kwa hiyo usizoee madhabahu ya Mungu. Usimzoee Mungu, usizoee neno la Mungu. Tukienda namna hiyo, kutokuzoea neno la Mungu, tutaendelea kupata vitu vipya kila siku katika maisha yetu. Lakini jambo la pili ambalo pia napenda kusema, tunapoendelea na semina hii ambayo Mungu ametupa katika Kwaresma hii, ambayo ina kichwa kinachotuongoza ambacho ni cha anwani yetu ambayo Yesu aliturudishia baada ya Adam kuipoteza kwenye bustani ya Eden. Tunapoendelea na kichwa hichi cha somo hili, watumishi mbalimbali tumesimama mahali hapa, lakini kuna mambo ambayo unaweza ukayasikia mara mbili tatu kwa watumishi tofauti tofauti. Mungu ana sababu kwa nini anarudia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo ambalo Mungu analirudia, amesimama mtumishi mchungaji Eliona Kimaro akalisema, akasimama mtumishi Yona Mwambeta akalisema, na nikasimama ukasikia tena Mungu amelisema, ujue jambo hilo lina msisitizo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na asubuhi ya leo tutazungumza anwani zinazoandaliwa kwa machozi. Anwani zinazoandaliwa kwa machozi. Na tumesoma hichi kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 20, ambapo tumeiona habari ya Hana. Jambo la kwanza ambalo tunaliona katika mistari hii, tunaona ya kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga Hana tumbo. Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga Hana tumbo. Unaweza ukatazama haraka haraka, usiposoma vizuri mistari, unaweza ukafikiri labda Hana alifungwa tumbo, labda ilikuwa ni adhabu. Labda Hana alifungwa tumbo, labda ni shetani. Lakini Biblia inasema, tuliposoma ule mstari wa 5, tukasoma na ule wa 6, Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Maana yake ni kwamba Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga Hana tumbo. Na si tunajua ya kwamba Mungu afanyagi jambo lolote bila sababu. Mungu akifanya jambo hata kama linaonekana linamuumiza Hana, lakini kuna kitu ambacho anakihitaji kwenye maisha ya Hana. Lakini jambo la pili tunaloliona pale kwenye ile mistari tuliyosoma, yako mambo mengi, tutataja machache. Jambo la pili tunaloliona pale, Mungu aliachilia upendo wa ajabu kwa Elikana juu ya Hana. Elikana alimpenda Hana pamoja na kwamba Hana hakuwa na mtoto, lakini Elikana alimpenda Hana kuliko hata yule mwenzake. Biblia inatuambia ilifika mahali Hana alikuwa anakataa chakula. Elikana akamwambia, mimi si bora kuliko watoto 10. Akamwambia, mimi nina umuhimu kuliko hata hao watoto. Hana akapata mahali ambapo angalau anapata tumaini, mahali ambapo angalau anatiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba Mungu alimfunga Hana tumbo, lakini bado Mungu alimsaidia akapata upendo kutoka kwa mume wake, ambacho tunamuomba Mungu sana. Kuna baadhi ya familia ambazo tunapita kwenye kipindi cha namna hii ambacho Hana alipita, lakini nataka tujifunze kwa Elikana, na Mungu aachilia upendo wa ajabu kwa Elikana wa hiyo familia ili kuhakikisha ya kwamba anamtia moyo huyo mama, mpaka Mungu akajitokeze sawa sawa na mstari wa 20 anaposema, ikawa wakati ulipowadia Bwana akampa mtoto Hana. Kanisa, haleluya. Lakini jambo la tatu tunaloliona hapa, katika pito alilokuwa anapita Hana, alidhiakiwa sana. Hana alidhiakiwa sana. Biblia inasema alichokozwa, lakini hapa inatumia lugha nzuri ambayo imeficha mambo mengi sana ndani yake. Anaposema wakamchokoza, akamchokoza, kadri alivyozidi kuomba ndivyo alivyozidi kuchokozwa. Kwa lugha nyingine, alizidi kudhiakiwa, akazidi kuonekana hana thamani, akazidi kuonekana sio mtu ambaye anastahili kukaa katikati ya watu wengine. Na ndio maana hata Hana akawa ni mtu wa uchungu, ni mtu wa kulia. Lakini jambo la pili tukaona, katika pito lake Hana alikuwa ni mtu wa kushinda hekaluni, akawa ni mtu wa kutafuta uso wa Bwana, akawa ni mtu wa kumlilia Bwana, akawa ni mtu ambaye anautafuta uso wa Bwana kila siku kwenye maisha yake, akiwa anamlilia Bwana katika pito lake. Lakini jambo la tatu tunaloliona, alikuwa ni mtu wa machozi mengi sana. Ukisoma mstari wa 10 anasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Hebu sema, akalia sana. Akalia sana. Na Biblia inatueleza alikuwa na uchungu sana moyoni mwake, na akaenda mbele za Bwana akalia sana. Na ninachotaka tuone kingine katika jambo hili, nataka tujue ya kwamba kuna sababu gani Mungu kumfunga Hana tumbo. Kwa sababu angeweza akampa watoto mapema, lakini kwa nini alimfunga kwanza Hana tumbo? Sababu ya kwanza, alikuwa anauponda moyo wa Hana. Ili Hana apate kumcha Mungu, na kutengeneza mazingira ya kumbeba masihi wa Bwana ndani yake. Alikuwa anauponda moyo wa Hana ili aweze kumbeba, apate kumcha Mungu na kuweza kumbeba masihi wa Bwana ndani yake. Aliyekuwa anazaliwa ni mtakatifu, aliyekuwa anazaliwa amebeba kusudi la Bwana ndani yake, aliyekuwa anazaliwa ni mnadhiri wa Bwana. Asingeweza kuzaliwa kwenye mazingira aliyokuwa anaishi Hana. Biblia inatuambia mtumishi wa Mungu wa huyu wa hekaluni, kuhani, alimwambia Hana kabisa, akamwambia umelewa. Akamwambia sijatumia divai wala sijatumia kileo. Na ukiendelea na ile mstari wa 21 na kuendelea, utaona mahali Mungu akiwa anamwambia Hana, ukatika wakati huu ambao huyu mtoto yuko ndani yako usionje kileo. Maana yake ni wazi kabisa Hana alikuwa anatumia kileo. Maana yake kwenye yale mazingira asingeweza kumbeba Samueli aliye mtakatifu. Ilikuwa ni lazima Mungu auponde moyo wake. Ilikuwa ni lazima Mungu aufinyange moyo wake. Ilikuwa ni lazima Mungu amvute aingie kwenye madhabahu yake. Ilikuwa ni lazima Mungu amsaidie ili ajinyenyekeshe chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili Mungu amkweze kwa wakati wake. Kanisa, haleluya. Na ili afanye hivyo, ilikuwa ni lazima amfunge tumbo. Na hakikishe kuna wanao mchokoza. Mwambie jirani yako, na hakikishe kuna wanao mchokoza. Mungu akahakikisha hana raha ndani yake. Lakini tunaona pia Mungu alichotaka kwa Hana, aliyataka machozi ya Hana ya muandae Samuel. Aliyataka machozi ya Hana yaweze kumuandaa Samuel anayekuja. Na hapa ndipo tunapozungumza habari ya anwani zinazoandaliwa kwa machozi. Hebu fungua kitabu cha Zaburi mlango wa 56. Zaburi mlango wa 56 na ule mstari wa 8. Zaburi mlango wa 56 na ule mstari wa 8. Ninaangalia vizuri hapa huu mstari. Zaburi ya 56 na mstari wa 8 anasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa. Je, hayamo katika kitabu chako? Uyatie machozi yangu katika chupa. Je, hayamo katika kitabu chako? Sasa naomba tuende pamoja. Anasema uyahesabu kutangatanga kwangu na uyahifadhi machozi yangu katika chupa. Wapi? Kwenye madhabahu yako. Lakini hayamo katika kitabu chako. Hatuwezi tukahifadhi machozi kwenye chupa alafu tukaenda kwenye kitabu kuyatafuta. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukahifadhi machozi kwenye chupa alafu tukaenda kutafuta kwenye kitabu. Hapa ni lugha ambayo inatuonyesha ya kwamba wakati machozi yanahifadhiwa kwenye chupa, kinachonenwa kwenye yalo machozi kinaandikwa kwenye kitabu, kinahifadhiwa. Kwa lugha nyingine, machozi yanaongea zaidi hata kuliko maneno yako. Machozi yako kuna kitu yanakuwa yamebeba mbele za Bwana. Alivyokuwa analia Hana, Biblia inasema alikuwa analia, wakati mwingine mdomo unacheza, haongei, lakini Bwana alikuwa anasikia maombi yake. Kwa sababu gani? Machozi yanaongea. Mwambie jirani yako, machozi yanaongea. Mshike mkono tena mwambie, machozi yanaongea. Sasa naomba niweke jambo moja sawa hapa. Tunaposema machozi yanaongea, kuna sio kila machozi. Ni lazima hapa tuweke vizuri. Soma kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 10. Na hapa tunataka mtu usilie kwa hasara. Haleluya. Hatutaki ulie kwa hasara. Kama machozi yakitoka, yawe ni machozi yanayohifadhiwa kwenye chupa, na Mungu wa majeshi hayakumbuke na ayasome kwenye kitabu siku moja, aseme aliliaga mama yake, aliliaga dada yake, aliliaga kaka yake, na machozi yake tumeyahifadhi. Wakorintho wa pili mlango wa 7 mstari wa 10 anasema, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Ufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Hebu tusome wote ule mstari wa 10. Tusome wote pale. 1, 2, 3. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia. Mnaona hili neno? Tunataka tutofautishe kati ya huzuni ya Mungu na huzuni ya dunia. Usijaribu kulia kwa sababu ya huzuni ya dunia. Ukilia sawa sawa na huzuni ya dunia, Biblia inasema huzuni ya dunia inaleta mauti. Lakini huzuni ya Mungu itokanayo kwa jinsi ya Mungu inaleta toba, inaleta toba inayoleta wokovu, na huo wokovu hauna majuto. Mwambie jirani yako hauna majuto. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa tuende pamoja. Huzuni ya Mungu, huzuni ya Mungu ndani yako. Unasikia huzuni, jambo linakuhuzunisha, jambo linakuumiza. Ikiwa ni huzuni ya Mungu inakupeleka kanisani, jambo linakuhuzunisha, jambo linakuumiza, likiwa ni huzuni ya Mungu inakuvuta kumpenda Mungu wako zaidi. Jambo linakuhuzunisha, jambo linakuumiza, hata machozi yanatoka, lakini kwa kuwa ni huzuni ya Mungu inakuvuta karibu na Mungu, inakufanya usogelee hekalu kama Hana. Huzuni aliyokuwa nayo Hana haikuwa ya dunia. Ingekuwa ni ya dunia, Hana angewaza kujiua. Ingekuwa ni ya dunia, Hana angewaza kuacha, Hana angekata tamaa, Hana angelalamika, Hana angeanza kulalamikia watu, Hana angeona kama apendwe na mtu yeyote. Lakini maadamu ilikuwa ni huzuni ya Mungu ilimpeleka Hana hekaluni, ilikuwa ni huzuni ya Mungu ilikuwa inamfanya Hana anamlilia Bwana, halili wanadamu, ilikuwa inamfanya Hana haishi maisha ambayo ni ya kushinda kwenye madhabahu ya Bwana. Ukiona kuna huzuni unayo inakunyima kuja kanisani, sio ya Mungu. Ukiona ndani yako kuna jambo limekuumiza, alafu ghafla ukasikia nimeumizwa namna hii, hata kanisani siendi tena, ujue kabisa hiyo sio huzuni ya Bwana. Ukiona kuna huzuni imekuja ndani yako, alafu ile huzuni ilipoingia ukabaki na kisasi, haitokani na Mungu. Huzuni ya Bwana inaleta toba inayoleta wokovu. Kanisa, haleluya. Huzuni ya Bwana inakuwekea aina majuto. Haulii kwa hasara. Hata kama ni jambo unapita, huzuni ya Bwana ukiomba, unapotembea katika huzuni ya Bwana, kama jambo umepita mahali pagumu, unakutana na mambo mazito, unapita kwenye eneo ambalo huwezi ukamwelezea mtu, hakikisha unamwambia Bwana, nisiwe na huzuni ya dunia iletayo mauti, niweke ndani yangu huzuni yako ambayo itaendelea kunisogeza kwenye madhabahu usiku na mchana. Nami ninataka nikuambie, saa itakapowadia ukiwa katika huzuni ya Bwana, saa itawadia ambayo Bwana atakujibu ombi lako. Hebu tupungiane kama mnanielewa. Machozi yanayomwandaa Samueli wako sio machozi ya uchungu wa dunia, sio machozi ya huzuni ya dunia, ni machozi ya huzuni ya Mungu ndani yako ambayo inakusukuma kanisani. Unajua kukutana na mtu anakuambia sijisikia hata kuomba. Mwambie jirani yako, eh? Anakuambia kwa jinsi nilivyo mwinjilisti, kwa jinsi moyo wangu ulivyo, sijisikia hata kuomba. Amesahau Luka 22:44. Yesu alipokuwa katika dhiki sana akazidi sana kuomba. Wewe unaingia katika dhiki unasema siwezi kuomba. Hiyo sio huzuni ya Mungu. Huzuni ya Mungu, unapokuwa katika dhiki sana unaendelea zaidi kusogea karibu na Bwana. Unapokuwa mahali pagumu zaidi unazidi kusogea mbele za Bwana. Hiyo ni huzuni ya Mungu, nasi tunaenda kuiomba hapa. Kuna watu mnatembea na huzuni ya dunia ambayo unatembea una machungu, ukiwatazama watu unaumia, unatembea umebeba watu moyoni mwako, unatembea umebeba kisasi, unatembea umebeba mawazo mazito ya kushindwa. Tunayakataa kwa jina la Yesu kwenye madhabahu hii, tunayakataa hayo mawazo na tunaliitia jina la Bwana atupe huzuni ya kwake ambayo itakuvuta zaidi ukae madhabahuni, itakuvuta zaidi kumpenda Mungu wako. Hata kama unalia uachi Morning Glory, hata kama unalia bado uko kwenye madhabahu, hata kama unalia bado unamtolea sadaka. Kwa sababu gani? Huzuni ya dunia inakupa kujua, haijalishi unalia sasa, the time is coming, Bwana atafuta machozi yako. Huzuni ya Mungu inakwambia hata kama unalia sasa, haimaanishi ya kwamba Mungu wako amekuacha. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu wako. Hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Huzuni ya Mungu inakukumbusha Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Huzuni ya Mungu inakukumbusha, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huzuni ya Mungu inakukumbusha ya kwamba na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huzuni ya Mungu inakukumbusha ya kwamba na Bwana atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utukufu, kwa kadri ya utajiri katika utukufu katika Kristo Yesu. Huzuni ya Mungu itakukumbusha kabisa ya kwamba jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Itakukumbusha hata kama unalia, lakini unalia machozi, unasema oh, asante Yesu, asante Yesu, maana hata hapo uliponifikisha ni neema yako tu, nisingekuwa nimefika hapa. Huku unalia, unatoa machozi, lakini unamtukuza Bwana. Kwa nini? Ni huzuni ya Mungu, kanisa. Haleluya. Lakini ukiona una huzuni alafu unalalamika, unamwambia Bwana umeniacha, Mungu Bwana usikii maombi yangu, Mungu nimekuomba muda mrefu, hiyo sio huzuni ya Mungu. Huzuni ya Mungu, no matter how worse situation is, lakini una amani. Huzuni ya Mungu inakupeleka mahali ambapo utampenda Mungu kuliko mwanzo. Tusimame tuombe. Nataka tuombe na watu wachache ambao kweli una huzuni ya dunia, una huzuni ya Mungu. Kwa sababu hata ukilia unalalamika. Machozi unayolia sio machozi ya kuzaa kitu. Unalia machozi ambayo kwa kweli yana uchungu wa dunia. Sogea hapa mbele. Unajua mwenyewe kabisa kwamba haya machozi ninayolia Sogea mara moja hapa, tuombe pamoja. Ndiyo Bwana. Sogea tu mara moja hapa tuombe. Unatembea na uchungu na huzuni ya dunia. Sisi tunataka tuombe hapa huzuni ya Mungu iwe ndani yetu. Hata tukipita mahali asiruhusu huzuni ya dunia ikayagusa maisha yetu, bali huzuni yake ambayo itatuvuta zaidi kwake. Naomba wote tuinue mikono juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Kuna anwani zingine tunaziandaa kwa machozi, lakini Bwana umesema nami wa Korintho wa 2 mlango wa 7 mstari wa 10, huzuni ya dunia inaleta mauti, lakini huzuni ya Bwana inaleta toba na wokovu usio na majuto. Ninaomba rehema nilipotembea na huzuni ya dunia, kwa damu ya Yesu unitakase Bwana. Ninakataa roho ya uchungu na huzuni katika maisha yangu itokanayo na dunia. Toka, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako Bwana iwe juu yangu, shika nafsi yangu, na neema yako isinipungukie. Niwe na huzuni iletayo toba, inayonivuta kukupenda, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa dakika moja embo paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba neema ikufunike. Baba, tunaomba neema yako itufunike. Funika watoto wako waliofika hapa mbele na walioko mahali hapa na wanaosikiliza kwa njia ya redio na wanaosikiliza na wanaotazama mahali popote. Tunaomba damu yako Yesu ipite kina na mema, tuondolee huzuni ya dunia, tuondolee huzuni ya dunia inayotupeleka kwenye mauti. Tuwekee ndani yetu huzuni yako ambayo inatuvuta inayotuvuta kwenye toba, inayotuvuta kukujua, inayotuvuta kukujua wewe na kukuishia wewe, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uaminifu na kwa upendo wako. Na tunafunika Jumatatu hii, tunafunika Jumanne, tunafunika Jumatano, tunaifunika Alhamisi, tunaifunika Ijumaa, tunaifunika Jumamosi, tunaifunika Jumapili. Zote tunaziweka kwenye madhabahu yako. Simama nasi katika wiki na tukuone kwa viwango vya ajabu. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba tukiamini, e Bwana, amen. Inua tena mkono wako juu tuombe na sadaka. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako tutakutolea. Bariki sadaka hizi, e Bwana, katika neema yako. Na utusaidie, zitujalie na kutuletea baraka kutoka madhabahuni pako kwa utukufu wa jina lako, e Bwana. Na libariki tena kanisa lako asubuhi ya leo. Tunapoondoka mahali hapa kuelekea makazini na shughuli mbalimbali, Bwana Yesu, ninaomba kila mmoja atoke amejaa nguvu na uwepo wako. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba. Amen. Na mikono yako vya upokee baraka za Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumtumikia kwenye maisha yenu yote. Bwana akubarikie na kukulinda. Na Bwana akuangazie nuru za uso wake na akawe mfadhili kwenye maisha yako. Na Bwana akuinulie uso wake na akupe amani siku zote za maisha yako. Ukaitwe heri na mbarikiwa. Njia zako zikawe njia za Mungu na njia za Mungu zikawe njia zako tangu sasa na hata milele. Amen. Enenda ukamtumikie Bwana kwa furaha na Mungu akakupe wepesi kwa kila eneo. Amen. Karibu kwa sadaka, karibu praise team wakati watu wanakimbia makazini. Sasa nakupenda, sasa nakupenda, sasa nakupenda kuzi. Passa